anasema hivi Yesu wakati anatuambia tuombe, anasema sie tuombe ufalme wa Mungu uje na mapenzi yake ifanye nini. Lakini na nia mjiulizake pourquoi Mungu mwenyewe ni souverain. Si Mungu anafanyaga kenye anataka, sio vile pastor akisema atafanya kitu na atakifanya tu. Mais pourquoi Yesu anasema tuombe tena? C'est parce que hata kama Mungu anapenda mapenzi yake ifanyike kudunia, kama hatuombe kukopere pamoja na ile autorisation ya volonté yake, haitafanyikaka na Mungu analipendaka ifanyike. Ndio maana Wakristo wa mingi wenyewe wanasemaka ili ilikuwa tu mapenzi ya Mungu. Kwa vya mingi haiko mapenzi ya Mungu. Basi mnaelewa kisi huko watu mnaendelea mazika kwa matano. Wakati yeye Mungu anabazika mnasomaka verse kama pale kila matano. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Majiko wengine Bwana itakuwa haikotoa alitoa. Mnaiwa ile. Mwenyezi Mungu ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Non. Tout ce qui se passe sur la terre n'est pas la volonté de Dieu. Alors